Grace me ten and ni habari za katu mpenzi mtazamaji kwa Kiswizi. Na leo kama mnavyoona Dondoo Nyikatimes tumeamua kuja kitofauti kidogo ehe. Sio kila siku tumezoea kuweka lugha moja. Leo tunaongea hadi Kiswizi. Na hiyo inamaanisha habari yako mpenzi mtazamaji. Naam, karibu katika Dondoo za Nyikatimes. Tufuatilie ndoto zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram andika Nyikatimes, Facebook na YouTube andika Run Tanzania Initiative. Na leo tutaangalia mchezo maarufu wa kulenga shaba kwa kutumia risasi. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Shooting sports au mchezo wa kulenga shaba kwa kutumia risasi ni mchezo ushindani na burudani zinazohusisha majaribio ya kulenga shaba kwa kutumia risasi kwa lengo la kufuzu mashindano. Mchezo huu ulifanyika kwa mara ya kwanza huko Uswizi katika nusu ya karne ya 15. Ndio maana leo nilikuja na salamu ya Kiswizi, Grace Mitenand. Lakini ulirudi na kwa maarufu zaidi katika karne ya 19 huko Ulaya. Mashindano ya awali yalilenga hasa ustadi wa kutumia bunduki za kawaida. Kulenga shaba kwa kutumia risasi umegawanyika katika aina tatu za silaha, yani matumizi ya rifle, pistol na shotgun. Tukutane hapa hapa wakati mwingine kwa ajili ya kupata muendelezo. Kuwa kwanza kupata taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii pale pindi ambapo tunaiweka. Instagram andika Nyikatimes, Facebook na YouTube andika Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Feso, kwa heri kwa sasa.